say? And then, eh? What say? Nyamaza madam. Oh my god, what did I do to deserve all this? Bro, ile mpango yangu iko karibu kuivana. Oh baby, tunafaa tumtoe kafara. Ha? Wait, unataka kumtoa kafara Masai? Nani anataka kafara? Sasa acha nikwambie. Babe, like serious. Acha nikwambie. Wewe goja, unataka kutoa kafara? Me. Ngoja nikwambie, tulia bro. Babe. Sasa, wewe acha nikwambie. Let her do it. What? What is this, man? Why? Like, come on. Unanijua mimi. No, you can't. You can't do this. You can't. Ebu simama na huko. Utakunipushi. Nini ina happen, bro? Yaani unajua mimi. Sisi lazima tuoe mabibi wengi. Na kafara inakujia wapi kwa hizi? No, no way, no way. Huyu alinikatalia mimi. So najaribu kutumia njia nyingine ndio niwe mabibi wawili nitimize mila yetu. So kwa mila ulikuwa umeambia. Like serious, like serious, like serious. Wewe, what is this? Nini unaniplania? Unaniplania nini? Unanijua mimi. Nini unaniplania? Unaniplania nini? Unaniplania nini? Unaniplania nini? Eh, nini unaniplania? Unanifukuza mbona? Why? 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 Masai, mbona unataka kumtoa kafara za jamani? Eh, ndani hapa. Simama Masai, unajua hii inaweza ingia kwa serikali bwana. Simama. Yaani unataka kunitoa kafara mimi? Mbona unataka kumtoa kafara bwana? Nini nina happen? Simama Masai, simama bwana. Simama ni juu hata niko na simu yake. Unifanya hivi. Eh, Masai bwana. Usijaribu kufanya kitu kama hiyo. Like serious. Unataka kumtoa kafara bro? Oh my god. Tarani timiza ajibu ame. Okay, hebu simama, niambie kwani ulikuwa umetimiza? Mwambie nisisogele. Mwambie akae mbali na mimi. Okay, kwani ulikuwa mbona unataka kumtoa kafara bro? Huyu alinikatalia. Nilimwambia lazima niwe mabibi wengi, ananikatalia. Ndio hapa ni penye alikuja akaletwa. Unaona inazunguka, alafu inapanda. Unaona? So hapa ni penye aliletwa. This is where actually we found the kid. Yes. Sasa una mtoto sasa. Hizi ni magumbe zile waste zilibakia, but we found one here. The head yenye tulipeleka kwa mochari. Unaona sasa? So the second kid nataka tuende. Naona imetuleta paka hapa to this location. That means alistruggle hapa sana. Alizunguka hapa sana. True. Unaona? Akazunguka then akaenda. Tuende. We. This is what happens, eh? This is. Na see you get an sinaweza tumika kama evidence. Yeah? Inaweza tumika yeah. But yeah. They took the pictures, eh? Sijui kama I think you should also pick the pictures. So where's my security guy? Kuja tu. Unaona pia venye kumejaa inzi ba. Bona hizi. Mejaa manzi hapa hivi. Kuja tu the director hii gunia na other ones. Ipelekwe pale kwa gari. Yeah, hii. Ipeleke tu. Tunabeba hata ama yote tu. Hata ile kitu tungefanya sababu of this kind of thing, eh? Ichukua picha. Nichukue picha. Inaweza tumika pahali. Unaweza enda upate wamekuwa kiss. Director, take a picture of this one. Eh? Take a picture. Just take a good picture of this one. Kuja tu. Take a good picture of this one. Take a picture, take a picture. Unaiona vizuri? Ona paka iko na madamu huku, ndo hizi. Unaziona? So, Dave, as I told you, nilikuwa nimekuambia si ni ka location kingine. True. And ulikuwa unaniambia watu wanaua sana watu even on your place, ha? Mimi kwanza niko na stress mingi sana. Ndio niko na kesi kama tatu za watoto kupotea. But mimi naomba tu God, namwambia Mungu nisaidie nipe uwezo. Cause ni wewe ulipea mpaka Musa bana akafanya watu wapite kwa mtu inaitangwa Idian Osen. Ilikuwa Osen.
ama ilikuwa ilikuwa mtogani director ama ilikuwa Red Sea eh ilikuwa Red Sea ilikuwa mtogani director ilikuwa Red Sea ajio hapo kwa Bible pia huwa napotea kidogo huwa napotea kidogo lakini part yenye iko na mapenzi wewe upotee lakini bora tu watu waelewe ilikuwa ni Hussein eh mm yeah ndio hizi barabara zinakuanga yeah very so much, nini? I think I guys eh Mungu atusaidie tuende yeah. salama tupate watoto na watu waache mchezo ya kuiba watoto lakini acha nikwambie unajua yeah. ukiangalia like the rumors ago sijui kama una relate story na venye tulikuwa tunasikiza kwa news kweli kweli basi ukiangalia like the rumors ago zimeisha kweli unarudi side sana eh zimeisha ukiangalia like the rumors ago hapa Kasarani hapa sitaongea sana yeah. lakini ni baya kutaja mtaa yeah. lakini sijataja mtu sio yeah, kweli watoto walikuwa na unasikia tu kwa news watoto wanapotea kumbe ndio tunaanza kuinvestigate kweli hatukuwaijua yeah. kumbe watoto wanapelekwa base kama hizo pana ndio yeah. maana unasikia nikikuja kwako kesi yeah. ni watoto kesi nikienda kwa ule kesi yeah. ni watoto kweli yani kazi imekuwa tu mpaka niko confused yeah. hata nilikuwa na ingine ya madhainiro pia yeah. ameficho lakini hao watu walipotea hawajai kuja studio yangu walipotea kwa nini walipotea juu yeah. Nitasema tu ni venye ni kama waliogopa you yeah. understand akupata kwa sababu waliogopa kesi kwa sababu walijificha walijua kwa DCI mwenyewe sasa that's very bad walijificha yeah so that's why ikakuwa like niliogopa sasa pia kuenda unajua pia kuna place gina nilienda nikapigwa vibaya sana wapenda kwa nyumba za wenyewe unapigwa yeah unajua watu wajuangi watu walikataa kuja studio mimi ikabidi tu my fans wanazinaa tu wakiniambia tunataka follow up ya huyo lakini utafanya nini mister hakuna kitu mtu amekataa kukuja kujaribu kumtrack simu ndio hiyo alitupa line alitupa line hata sasa hii nipige inakuanga tu mteja but one day no juu unajua mafans wetu huwa wasahau kweli kweli lazima pia tutafanya hiyo maneno. Yes. Daiza, kutrack mwizi si rahisi my friend. Na kwa ngumu sana. Kutrack mwizi it is not easy at all at all at all. It is not easy at all at all at all. Ni kwa gira hizi. Jua hujui ni mwizi wa aina gani? Hujui ni mwizi wa aina gani? Kuna mwizi unaanga unapigwa. Mwingine unaenda karibu uliwe. Yeah. True. That's true. But all in all, God is good. Tunasema tu shukran. Shukran, shukran kwa God. Sa yeah, God. Na kila kitu. Jua ametupea uhai tuamuke tu tufanye kazi. Kweli. So, lazima tufanye job. Mungu anasaidia. Guys, unajua by the way huyo mwizi, huyo msichana nilikuja kujua she is very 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 heartless ah. She don't have a kid. Ni kama alikuwa bibi yake bibi ya huyo Masai sasa. True. Hana mtoto yeye but she is number 1 when it comes to killing, when it comes to stealing. Yeye ni mwizi, yes, juu ni nini? Like ako na tabia zingine mbovu sana eh. True. But hata time tulimshika nilisikia vizuri sana by the way. True. Ataingia ndani. Lakini Mungu anasaidia. Mungu naye mimi nasemanga alituambia tukimuomba anatupea. Kweli. Lakini nasi tukikataa kumuomba hata jua tuko na shida. Hata jua tuko na shida. Kwa sababu anashughulikia watu wengi sana, sio? So lazima tumuombe. Hata hao watoto wengine nimesikia umeniambia wamebaki. Tupate watoto wawili wamebaki. Tupate wako uhai, tusipate kama wamekufa bana. Kukufa hata siwezi taka. Mungu saidia bana. Mwenye wako tu Mungu saidia. Asaidie wakuwe sawa. Yeah, lakini, yeah. Lakini jamani, hizi kesi za watoto zimekuwa mingi sana. Zimekuwa mingi sana. Zimekuwa mingi sana. But we are hoping for the best. Yeah, hoping for the best. Lakini nakwambia huyo Masai amenikula kichwa. Hiyo dawa unasema ile kuja lini? Hiyo dawa nimekuambia within like 2 months to come. Mambo itakuwa sawa. Kuna kitu itakuwa hata ibaya. Taona tu. Mimi nataka hiyo ikikuja kwanza I want to be the first one to use it. Guys, we are tracking that GPS that tulikuwa nayo ya that mtoto. Tujue kama tuta manage kumpata. True. Ama kutaenda aje. Ngoza tumezunguka sana by the way. But we hope the best.
True. Tunaomba tu the best. Mungu lazima atasaidia. Kila kitu ikuwe sawa. Guys, I keep subscribing, na mutuombe at least tupate one of the other kid is a bit good. Because kama yuko sawa, najua hiyo tena ni stress. Kama yuko sawa, najua pia ni stress. Hatuwezi taka kutoka hapo. Tupate moja ameuliwa. It is very bad, by the way. It is very bad. Okay, Mungu atatusaidia. Nilikuwa nimepewa hiyo location, hiyo yenye unaona hapo kwa simu yako. Okay. Nikakutumia. Nikatrack kutaka kujua mtoto wako aje. Okay. Anaendelea aje kitu kama hiyo. At least ndio hata tukienda tumanage kupata mtoto itakuwa the very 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 good decision. Best idea. Na best idea ever. Na mtoto apelekewe mamake. Unajua by the way mamake yako depressed as you speak now. True. She has no idea of where the kids are. Imagine having 3 kids. It's not a but joke. You don't know where they are because your husband aliwaeka ndani. Yanayo si mchezo bana. Najua uchungu wa mwana ajuae ni mama. Kweli. Sijui wazazi, sijaisikia mati ni baba. Sijaisikia ni baba. Nasikia tu ni mama. Mama ndiye anajua uchungu. Anajua ni yeye anaenda anapata mtoto pale hosi. Kweli. So ndiye anajua uchungu wa mwana. So I'm hoping for the best. Yeah, sure. Sidio? Yeah, sure. Yeah. Katoni kwa mto? Aya, alikuwa amepelekwa na huko. Alikuwa amepelekwa huko kwa mto. Wewe. Imagine. Wewe. Watu wanacheza sana. Watu wanacheza na maisha ya watu. Watoto bana na ni future generation to come. Hizi kuku zinataka nini? Piga honi ziondoke. Kikanyango sio wewe kwa na makosa ni hiyo. Kuku ndio iko na makosa. Guys, I keep subscribing. You hope the best. I'm hoping for the best. I'm hoping for the very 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 best. At least tuone tutapata those kids wakuwa in good state, wakuwa salama. True. Unajua by then niliona hii kukupea ma directions mingi my friend. Inakuwa tricky sana. True. Kupiga piga kona, take chick chapa hiyo fanya hivi. That's true. Sometimes that's true. It's very stressful. That's true. It's very stressful. I was calling Mr. Bogwa here. Ni kama ametoka site. Because ya msichana na yeye, that one is a killer. Mimi nataka afungwe kabisa. Maisha yake yote kabisa. Mungu atasaidia. Imagine katoto kadogo, hata akajafika hata, I think kitu 10 years, akajafika 15 years. Niko kaligua kamewekwa pale. True. Mungu fanya maneno mtoto apatikane. Sure. I want to confirm with Mr. Bogwa kama washapeleka au wengine mochari. Because one died in one was not there. Mungu atasaidia. Guys, I keep subscribing, We hope tutampata. Tupeleke yeye hospitali. Is it hospital? Yeah. True. But the cops were taken to the mortuary. So you come washachukua. You find out. The letter said, my other phone, please. I make a call to Mr. Mbogwa. Unaona huko kwenye unaona huko mbele huko. Wewe. Komuto, say the other phone, please. Guy. Komuto sasa. That is where she was taken. Lakini Mungu ni wa maajabu. True. Director. Hii mambo inakuanga gumu sana. Mambo ni visa. Huko ni wapi? Huko ni wapi? Unitoke, kuangalilie. Unangalilie? Niona imegonga nini. Nataka, mimi assist me there, phone director. Nishima, ndudi nyuma. Fanya aje. Ebu, inama hivo. Huko?
Eh. Megonga chini. Hapo? Hapo? Enda kama umeinama. Huko mwisho? Eh. Sasa enda hivyo. Hivyo? Eh. Naniona? Kuja, kuja tu. Pole pole. Pole pole tu. There. Kuja tu. There. Iko sawa, iko sawa. Sawa sawa. But hapo itabidi tu uende step by step, eh? It's okay, it's okay. Eh. Sorry for that. My guys. Director. Leta kwa hapo. Usiku umezima bana. Lazima watu wanaona struggles tunapita. Lazima waone struggle bana. Lazima waone. Let's go, let's go, let's go. Kuja, kuja. Rudi hivi sasa. Huko? Naona director. Jaribu sasa kurudi hapo. Leta anatoka. Nasema ukuje hivi. Hivo. Hapa. Chezea sasa hii line. Si hapa iko sawa, itaenda. Nasende simu. Sawa, kuja. Tuko sawa hapo? Eh, kuja tu pole pole. Tuende na hiyo ango. Guys, this is what we struggle for. This is what we... Where, my guys? Get in the... I want your phone. Rudi hivi. Hivi. Nyorosa. Tuende. Sasa I think huku itaenda. Huku? I think itaenda. Call our PA, I think. Mm-hmm. Hey. Hapo ndipo unaniambia pako sawa? Hebu rudisha nyuma. Kuna kitu ime... Are we good? Itaingia wallahi. Unaniambia? Rudi nyuma. Hapo? Hebu rudi nyuma. Hebu iweke hard brake hapo. Aha. Umeka hard brake? Yeah. Hard brake? Yeah. Hii gari imerudi nyuma, eh? Eh. Huko. Ikanyaga wapi? Ikanyaga hapo. Hapa. Guys, this is how we struggle to at least to help those kids. Ebu kamu hivi. Wapi? Hivo. Hivo? Like that? Sasa nyorosa hivi. Sasa kuja pole pole. Twist hivi. Sasa straight. Hii gari imerudi chini, eh? Hapo. Kuja. Huko itaenda. Huko. Pale iko sawa, si ndio? Eh. Huko. Hebu kiasi. Hii mguu. Hii mguu ndio iko na shida. Hii mguu bro. Ndio imeleta unaoma hii. Ndio iko na shida, iko chini, ni pressure ama? Ama iko sawa. Ah, niangalia sari gani? Sawa, twende. Hivo. Sawa. Guys, this is how we struggle to get contact. My guys, inaitango shida za job bana. Mungu atusaidie tupate dozi ya kununua gari kubwa. Ile ndio inapanda, Mr. Director. Ile inakuja tu Prado. Unajua Prado hapa ni kukuja kama imeenda. Sawa. Kwa tumeenda. Lakini lazima tu put hard work. Inapanda? Okay. Hello. Senior Dev. Hebu acha kunipigia saa hii niko busy. Are we on the track? Yes. Kuja, kuja tu. I think huku itaenda. Tunaweza kalia my director, si ndio? Okay. Na unajua hawa watu? Mm. Wanakuaga watu wabaya sana. Wanatafutaga zile njia mbaya. Zile njia mbaya. Juu wanajua hata mapolisi huko hizi. Polisi hizi ingia. Mm. Unajua hata the moment I came, polisi mwenyewe. Mhm. Like Jesus Christ. Let's hope the best. You are hoping. Have you settled? Mm. Tuko salama.
Tuko salama director? Oh, you're good. Okay, thank you. Sorry for that, huh? Mm, true. I hata zikuwa nimeshangaa rada. Mm. Lakini Mungu atatubariki, sio? Mm. Mm. Saving a life, guys, is not easy to save a life. True, true. Mtoto unamzaa, unamlea vizuri. Mm. Mm. Unamsomesha. Unamsomesha. Anafika age of 15, 10 to 20 years, that age. Mm-hmm. And then at the end of it, eh? Ah, ndio matokeo. Ah, ndio matokeo. God is there for that. Some people are so heartless. True. Mm. Mimi na biaga mafans, eh? Mm-hmm. Kama kuna mtoto, take care of her. Take care of his. Your kid. Imagine such a kid kama huyu yako hapa. Huyu tu mzima huyu. Watoto innocent tu. Ndio watoto wananga hatia. Hawana hatia. Kio unapata mtu tu juu anataka pesa maybe ama pia anataka kufanyia mtoto masacrifice. Hata unaweza pata mtoto alifanywa sacrifice. Ai. Mungu asaidie. Never know. Mungu asaidie. Hata huko chini tutaenda na gari, let me find someone yake pale kwa ile gate, you know. Mm. Sasa hapa jaribu kucheza na wango ya hiyo side. Cheza na hii wango ya hii side. Songa tu. Ukienda pale kupanda lazima itasubua. Kweli. Yaani na unashidwa watu mtoto akifanyia hiyo tabia yote mpaka maneighbor wangu sikia hiyo maneno. Usikie anything. Unajua pia kitu moja. I wonder. Neighbors ama wanalipango. Labda haikosi. Mm. Mandiba sangini wanalipanga. Mafans, kama we ni neighbor na unajua mambo kama ina happen. Speak out manzi. Speak out. Minta wabia kama venye tunaigiaga kwa matatu unapata imeandikwa pale. Speak out. Ukiona daktari, ukiona ule driver pale. Ama daktari ukiona anakudunga sindano yenye haistahili bana. Sia tu ukae tu umenyamaza. Speak out. Driver ukiona anaendesha gari speed. Speak out. Mwambie acha nishuke. Gari ni inaweza kuwa yeye maybe alienda anakula mtu pale akamwambia ndio kunywe ARV. So wako na stress. Wako na stress. Na wewe. Wewe na wewe una expect katoto. Tuache gari hapa. Hawa ni aje. Kweli. So you have to speak out. Ukiona mtoto kama huyo manzia amebebwa hapa. Unajua mimi nasemanga kuna mwingine pia. Bro, kuna mambo hii dunia. Okay? Hapa kuna gari inapitanga beyond this. Mimi nataka tukikaa, we have to go to like the other countries, like unaenda kama wapi? Kama Lamu. Unaenda kama hata kama ni countries, unaenda kama wapi? Kama Uganda. Unasikia kama kuna mambo kama hii. Unasikia kama watu wanauliwa tu. Si ndio? So, I think tumefika, si ndio? Guys, ah. We are at the location. Nikiomba uzime. We are at the location, guys. And Senior Dev, inasema tuko which circle? Okay, naona inatuambia like kama tuko wale. You are here, guys. Zima. And he's parking the vehicle very nice, huh? True. Wah, yani aliletwa huko. Nakwambia aliletwa huko kwa moto, my friend. Na mlichukua hiyo saa kama bado? Eh, tusaki tulichukua. But sasa tunajua lazima ingechukuliwa for evidence, eh. Na pia lazima vitu zingine. Hii nayo ni stima imeanguka hivi ama nini? Hii ni stima hii ukicheza hii. Ama yeah, hii ni stima. Hii ukicheza unaenda hiyo. Ukicheza tu unaenda. Unaenda biguni. Naenda biguni. Sinakwambia hao wakora wanakuanga wajaja. Wanakujaga in this kind of forest. This kind of the forest. Unajua huko matajiri, unajua matajiri, si unaona hata ukiangalia pale. Eh. Matajiri hawatokangi. Hawatokangi. Eh. So you have to put this well, eh. Oh. Unaweza sikia kama yaenda kwa maji. Unajua tumeweza hiyo. And a mission nyingine kali. Eh. So the sack was one of this is a isn't zile zilikuwa zimetolewa. Ai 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 ai. Pale hivyo. Unaziona? Hapa tu. Ulitoa huko. Eh, kwa hii gunia hii. Wewe hapa ndipo tulitoa because alikuwa amefichika pale kwa maji. Eh, that is penye alikuwa amefichwa. This is one of them. Eh, ilikuwa na vitu, ilikuwa na some hapa ndipo walitoa, but walichukua kila kitu that was required kwenda kwa police station, eh. So, tukaambia sasa the first kid, eh, mwenye alikuwa sasa uhai, alikuwa amefichwa kwa I think one of the buildings. Sasa ni maana tutatumia that location. Okay. Abi tuko karibu bro. Naona. Just busy. Maybe then, you know Nairobi huko na joko sijui. Yeah. Mm. Inazunguka tu within 100 meters. 100 meters ni huko kwa maji past. But we anasema mto ni kubwa sana. Hii mto ni kubwa sana. Sijui kama unaiona director. Oh.
Ah, iko hivi. Map inatuonyesha hivi. Ndio hii. Hapa ni penye alikuja akaletwa. Unaona inazunguka, alafu inapanda. Unaona? So hapa ni penye aliletwa. This is where actually we found the kid. Yes. Sasa unanitoa sasa. Hizi ni magumbe zile west zilibakia, but we found one here. The head yenye tulipeleka kwa mochari. Unaona sasa? So the second kid nataka tuende. Unaona imetuleta paka hapa to this location. That means alistruggle hapa sana. Alizunguka hapa sana. True. Unaona? Akazunguka then akaenda. Tuende. We. This is what happens, eh? This is. Na see you get an sinaweza tumika kama evidence. Yeah? Inaweza tumika yeah. But yeah. They took the pictures, eh? Sio kama I think you should also pick the pictures. So where's my security guy? Kuja tu. Unaona pia venye kumejaa inzi ba. Bona hizi. Mejaa manzi hapa hivi. Kuja tu the director hii gunia. Na the ones. Ipelekwe pale kwa gari. Yeah, hii. Ipeleke tu. Tunabeba yote ama yote tu. Hata ile kitu tungefanya sababu of this kind of thing, eh? Ichukua picha. Nichukue picha. Inaweza tumika pahala. Unaweza enda upate wamekuwa kiss. Director, take a picture of this one. Huh? Take a picture. Just take a good picture of this one. Kuja tu. Take a good picture of this one. Take a picture. Unaiona vizuri? Ona paka iko na madamu huku. Ndio hizi. Unaziona? Ole paka iko na madamu zenyewe. Lakini saa hizi unaona hata ni kama saa hii maji imeoshaosha kidogo. You have a good picture? We. Thank you, sir. Thank you, sir. Twende at least we rescue that kid, eh? Ndio tuone how it's going to be. Leto uko sawa? True. Uko chonjo? Okay, it's okay. Let's go. Let me tell you, my brother. It is not easy. True. Guys, we had to come tunatumia the location iko na Dave. Lazima tu tunge track. Thank you. Lazima tu tunge track ndio to manage tuweza kupata every details, every detail. And you hope the best tutampata na tutamshika na tutarescue that kid. So guys, namaomba tu let us keep subscribing. Subscribe. Like the video and share. Sio kweli? Please salute you man. Tuharakisha man. Tukaokoe maisha. Sidi usipate at least upate yako uhai. Man. And Oui.